show, unaona huo ndio sababu mtu wangu ulicheki ndio tunapiga na Ibis inaivana mbaya hiyo ukicheki hapa itabaki jamu kwa milioni ya mtu wangu sasa inakuaje studio sana itaji wife tutulie na tusaidie eh akompresha simu ah Buda, ah, pole bro. Sikujua umecheza kawe. Buda, unaingia hivi. Pole. Sikujua umejipanga. Sorry bro. So, nimenotice nini? Ni kuna venye kama katika mafuta tama zenu. Ni pole tu kiasi mafuta kiasi. Buda, mbona unatumia mafuta tama? Unateseka yuta. Buda, watumia gas mas. Chukua gas mas. Ah? Chukua gas utumie hiyo ni yako mas. Ati chukua gas cha kuteseka sana mas. Chukua gas mas. Kwani wewe yote ni yangu? Chukua gas bro. Mbona utakanje mimi? Yote. Chukua gas mwana yao bro. Unataka ni gani? Ni yangu. Chukua gaso ni nayo bro. Eh. Mzai, hapo taka change mine. Ah, so so popo. Free. chukua buda. Groski. Pole. Sio bora na sawa bro. Pole bro. Buda dada, nimeshinda. Nimenotice sina credit na mkono. Uachie tu hapo buda. Chukua hiyo mzee. Chukua ni yako Groski. Chukua buda tu ni yako. Na notes. Buda chukua utapiga zingine. Chukua mzee enda nazo. Ai. Thank you bro. Kale umsema mzee. Thank you. Utapiga zingine mzee. Quando você sai para o trabalho, ai, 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 Não, Buda, eh Buda, uko sawa sasa? Uko sawa? Uko sawa mzae? Kibii, you're so kind. Sisi vitu za dunia. Pesa iko, kwani iko nini? Pesa iko. Sasa vile kuna pombe, sasa venye uko mtaa. Balile ile foto venye amenena naye itasaidia hiyo. Sasa chukua kitu kubwa. Kitu nyata mtu kuja hapa na. Eh, anasikia kitu na make sense mzae. Kwani mzee kwanza data nini? Okay. Eu não sei se você está fazendo isso. Temetemelea mzee, hii hata sijui ni kuachia na feel kama mzee nimekaa na hii gari sana eh. Unakaa nimekaa na hii gari sana mzee. Tebu ishia na hiyo kampik tukitwe itakuwa. Enda na hiyo gari bro. Ukitaka takaa na hiyo gari mzee. Sioni kama itanyoja na hiyo gari ya, nataka gari ya mimi na babes. Unaona? So wisha tunayo, ishia na ishia na. Badala ya kumpea kiss, unanipea. Buda enda na kiss. Sikia mzee. Kwa juma penzi hata minoga. Nani wewe unarudi buda? Ukirudi na kupoteza nyumba manze, leo mseva. Sasa unachoma design gani? So vile kuna kama plan ziko. Akam next time hivi. Ah itabidi sana mimi moyo atakaita. Twende kitu suru. Love it don Karen. Life is cool. Eh, mambo ya sana manze. Projects mata come because mata kuja na fit. So next time nataka tu move manze. Hii maisha huku ndio watu wanateseka sana. Sipendi kwa sana bia manze. Oh. Babe, umesema Westlands. Oh, nimekumbuka nafaa kwenda Westlands. I have to go and see my aunt. It's late. Unasaje umeshapaka na kia gari mazani ningekupeleka? No, I just take an Uber. Utachukua Uber? Yeah. Kuna pressure. Mimi at least nimebaki hapa ni kabambe, natumia kabambe ni kabambe mwingine. Si ndio? Yeah. Ah, wacha basi tuogana hizo balance history. Tuchikivu itakuwa, si ndio? Lakini thanks for coming. Umesema tu uweze baki hapa. Next time lakini lazima nikudrop eh? Yeah. Hey. Bye. Hey. Ukisha kama mangeko anti yako utaniambia. Hey. Buda. Hey.
basi mwuko wapi? Buda nilikuwa na hama mimi, nilikuwa na hama. Eh, maze thanks manze kwa, thanks kwa magoodies maze, nimekushukuru sana maze. Hata tunachukua hapa mtoto wa ndei. Eh? Buda si ilikuwa ni jokes bro, ilikuwa ni jokes manze. Ah. Buda ilikuwa ni... Ha? Ya sapoa. Na simu yako ni ka... Ah. Buda kinakata. Baby.